Atwoli. Wait, Atwoli. Atwoli, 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 Atwoli. Be there forever. Francis. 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 Hi. Kwani Atwoli alichange jina? Eh, mzee wa bling bling. Asema yes, yes. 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 Hii ni fala hii. Huyu. Oh, simingesema. We, mzee wa bling bling. Rada. Safi. Kumbe unaitwa mzee wa bling na utuambi. Mzee wa nyororo. Ati? Anasema hii ni nyororo. Shida yako na William inakuanga gani? This is the truth. There are a lot of things we disagree. Vitu kama gani? Wataniua. Wanapanga mipango ya kunitoa duniani. Kama ni kukufa basi kufa, utuachie pesa. You said what? We kufa. Utuachie hiyo pesa. Tukule. Ah. Achana komanda, anakuanga joker. By the way, janiambia vitu gani zilifanya we na William ka cross path. Anaenda kuhesabia kura kwa msitu. Guy, msitu gani hiyo? Kule sehemu za Sugoi. My God. Lonyash, umesikia hiyo? Na leo nimepata shock hata nilitoa miwani nikapangusa hivi pa. Shiti, umesikia William anaenda kuhesabia kura kwa msitu? Hata ni mtu tu ndiye ameniibia simu. Really? Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. Kitu ulifanya mzuri ni kusima simu na ukapotea. Na sasa tutafanya aje? Kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu. Sasa mambo imekaa namna gani?